ilishafunga barabara. Iko naelekea Rwanda. Naona donge hapa mtu wa mtu wa kiwanja hawezi tena kuya huko. Utamwona wapi? Wako nani kama ni nani tu? Donge iko naelekea Rwanda. Kola na nini? Tunacheka video. Donc moto njoo ile. Unaona kisiko kama ta lijue pale. Unaona kisiko natosha lijue mu. Munani mu moto wa volcan. OK vraiment. Merci courage. Unaona? C'est vrai. Ile ni kweli. Vraiment hii inaonesha combien de fois que oui.